Naam, tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa inayofungamana na elimu, ambapo hali ya sintofahamu inaendelea kuwakumba wazazi na wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanaotafuta mikopo ya masomo kupitia bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Wakati tarehe ya kujiandikisha mwezi Agosti inapokaribia, wanafunzi wanaotafuta mikopo wanangoja maelekezo kutoka wizara kuhusu utambuzi wa wanafunzi katika makundi matano ambayo yataamua kiwango cha fedha watakazopata. Hii ni baada ya serikali kurekebisha mfumo wa ufadhili, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Dina Mkalo. Ya kutokuwa na uhakika bado inazunguka sekta ya elimu ya juu. Tarehe 18 Juni 2024, Wizara ya Elimu ilifungua portali ya maombi ya elimu ya juu, ikiruhusu wanafunzi na mwaka wa kwanza kuomba mikopo na masomo. Walakini wizara haikutoa taarifa kuhusu kiasi cha ada ambacho wazazi watalipia kwa watoto wao. Jambo lililosababisha wasiwasi kwa wanafunzi na wazazi. Sijui nitafanyaje sasa. If the government could not fund me, kama haitani fund asilimia 90, kama wenda ni I will defer. Davis ni mmoja wa wanafunzi ambao mustakabali wao kama mwanafunzi wa uhandisi wa programu katika chuo kikuu cha Nairobi uko hatarini. Davis anasema alipewa muundo wa ada wa shilingi 1605 kwa mwaka, lakini familia yake haiwezi kusanya kiasi hicho. Be there for 5 years and some months, and in a series we will start on fast, except now within the very duration I should be in school, you know. Kali haikutoa majibu ya moja kwa moja kuhusu kiasi gani wanafunzi watatozwa ada, hali ambayo imewacha wazazi na wanafunzi katika hali ya wasiwasi. Simu namba ya telefoni ni moja kati ya wanafunzi ambao wamejaribu kuomba mikopo na masomo kupitia portal msaada, lakini wizara ya elimu ilifahamisha kuwa itatoa matokeo juu ya kiasi cha fedha wanafunzi wanaostahiki watapata kama mikopo na masomo ifikapo mwishoni mwa Julai. Pia mikopo ya elimu ya juu itatumia mfano wa ufadhili unaomlenga mwanafunzi kubainisha kiwango cha mahitaji kwa kila mwanafunzi ambaye atakuwa ameomba mikopo na masomo kupitia portal. Hii itafanywa kupitia dhana ya kupima mahitaji na kuzingatia mazingira ya kila uchumi ya familia. Hatua za kutenda kwa usawa ikiwa mwanafunzi ni mtu mwenye ulemavu au anatoka kwenye makundi ya kimaisha ya chini au kulingana na jinsia, data za kijamii kama vile ukubwa wa familia na hali ya ndoa pia itachukuliwa kama sababu ya kuzingatia. Cha msingi cha wizara ni kudhibitisha maelezo yaliyoigizwa kwenye portal na wanafunzi wanaostahili kuhusu kiwango chao cha mahitaji. Wazazi na wanafunzi wanahangaika na swali la lini serikali itawapatia mikopo na masomo. Dina Mkalo, Dira ya Tandao.